Mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Nilikuwa nimekuja hapa kwa kazi ya mambo ya prison, lakini nimeona mko area. Kwanza wacha niwashukuru sana. Nawashukuru sana kwa imani yenu na kwa kura zenu. Mmetimiza sehemu yenu. Mimi nawahakikishia sehemu yangu mimi nitatimiza. Ndio. Nitatimiza. Mambo ya kuhakikisha kwamba tuko na chakula kwa bei nafuu. Tayari nimeweka pesa karibu bilioni 10 kununua mambo ya mbolea kusaidia wakulima watuzalishie chakula. Nimesema bei ya mbolea itatoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 3,000 ili kusaidia wakulima wetu wazalishe chakula, ndio chakula ifike kwa bei nafuu. Tumekubaliana? Na kwa sababu hatukupata chakula ya kutosha mwaka huu, kwa sababu bei ya mbolea ilikuwa juu na mvua haikupatikana ya kutosha, nimesema vile vile tutaagiza chakula ingine magunia milioni 10 ndio tuweze kupunguza gharama ya unga na gharama ya chakula. Unaelewana jamani? Na mimi pia nataka nimwambie ya kwamba hii safari niliwaambia mambo ya fuliza nitaangaliana nayo. Tayari tumekubaliana na watu ya fuliza waondoe mahasla milioni 7 ambao walikuwa wamefungiwa. Unaelewana? Na juzi tulianzisha hasla fund. Tumekubaliana? Ile kitu mimi nataka niwahakikishie, hiyo pesa wewe uchukue ulipe. Ukilipa utapatiwa zaidi, ukiendelea na kulipa na ndio unaongeza kupata zaidi. Ndio kila mtu afanye biashara. Vile vile mimi nataka niwahakikishie, saa hizi tumeanza kupanga mambo ya ajira, kwa sababu mambo ya ajira ni ya muhimu. Nimemwambia gavana wetu, huyu gavana wetu wa hapa Kiambu, wa Matangi, si ndio? Huyo wa madrums huyo. Nimekubaliana na yeye, mimi nakuja hapa Januari, kwa sababu tayari tumepanga nyumba 50,000 tutakayojenga hapa Kiambu. Na hiyo nyumba ni ile ya affordable ama low cost housing, kwa sababu wananchi wengi wanaishi mahali ambapo gharama ama mambo ya gharama ya maisha iko juu. Hiyo nyumba 50,000 hapa Kiambu, tutaajiri vijana karibu 1,500 kuhakikisha kwamba wako na ajira na wanatusaidia kujenga Kiambu. Unanielewa jamani? Tutashirikiana. Mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie nchi yetu ya Kenya itakuwa ni nchi ya kufuata sheria. Wale walijaribu kuhujumu uchaguzi wetu tayari wamepitishiwa kule bunge, na leo nimeappoint tribunal ili waende watuambie walikuwa wanataka kuvuruga nchi yetu kwa sababu gani. Na nimemwambia yule mtu wetu wa mitandaoni asituletee maandamano. Umesikia tena ameanza kusema hapa anataka kupanga maandamano. Siangoje kwanza mahabula hawa wapate pesa ya hapo kali wafanye biashara, atulize mambo. Ama mnasemaje mzee? Mnataka pesa ya kufanya biashara ama mnataka maandamano? Tumwambie mzee wa mitenda mwini please, tupatie nafasi kidogo bwana, maandamano ingoje.
Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu wa hapa hivi. Si mtu ya kitendawili, ndugu yake ni senator. Dada yake ni women rep. Mtoto yake ni mjumbe ya Iyala. Alafu anataka wewe uende ufanye maandamano. Hiyo ni kutubeba ufala. Mimi nitaki kusema bwana, mimi nawauliza ndugu zetu wa upinzani, sisi tunawaheshimu. Mkitaka kutukosoa, mtukosoe, hatuna shida. You can criticize our plan, you can criticize our agenda, but you cannot incite Kenyans and you cannot cause violence. We want a peaceful nation because we have challenges and we want to grow our economy and drive our country into prosperity. Mkubaliana jameni?